Mimi unajua sasa nimestaafu, si ni kweli? Mimi nimestaafu, niko retired but I am not tired. Habari gani Uhuru? Na mimi unanisikia? Wakenya wazima wa afya, Raila Mungu anasaidia. Tangu lipo retire, bei ya unga inapanda sana. Magoa pressure, na ya katangulia. Babu wena na kuombea, upumzike vizuri. Japo Rigathi ni msumbufu sana, natamani kusema na Ruto. Ile bei ya unga ulipandisha, walipandisha zaidi. Na Ruto ikulu akaichukua kwa sababu ya Chebukati. Ila Raila kaka amebadilika sana. Yani mgomo wake Raila wa leo sio ule wa jana. Natamani ungemuona Raila, japo ungemuona Raila dogo tu, ungemuona Raila, ungemuona. Oh, ungemuona Raila, Raila.